Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyokuwa mwaminifu katika maisha yetu, katika familia yetu. Amekuwa mwaminifu sana hata tunapopitia magumu, tunavuka pamoja na Bwana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Pili, napenda kumshukuru mchungaji na mama mchungaji. Wamekuwa wakaribu sana katika maisha yetu. Tunapokuwa katika magumu, tunapokuwa katika mazuri, tunakuwa tukishirikiana kwa pamoja, wakionyesha kwamba ni walezi wetu wa kiroho. Na wakavuka hata wa kiroho zaidi, wakawa kama walezi kabisa wa mwili. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mpaka hapa tulipofika. Yeye tunasema ni Ebeneza. Amen. Sio kwa jitihada zetu, au sio kwa juhudi tulizokuwa nazo, au kwa jinsi labda tulifanya bidii sana, lakini ni kwa jinsi alivyotujalia yeye kwa neema zake. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Basi kwa muda huu nisiseme sana, maana naona leo kuna watu wengi wanamshukuru Mungu. Kwa tufupishe fupishe hivi ili kwamba muda wetu utoshe. Nimkaribishe mama atazungumza lile ambalo tunamshukuru Mungu zaidi. Bwana asifiwe. Asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nimefurahi kukuona asubuhi ya leo. Kipekee nimesimama mbele zenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotenda kwenye familia yangu. Bwana asifiwe. Amen. Ilikuwa ni mwezi wa 12. Kuanzia mwezi wa 11 wa 12 afya yangu ilianza kushuka sana. Nilikuwa naumwa, lakini sikuwa najua ninaumwa nini. Nikawa naumwa, hata maombi ya kufunga nilikuwa siwezi tena. Nikija kanisani, yani kwenye maombi nachoka. Nasikia hali ya kuchoka, mwili unakuwa unachoka sana. Na kunywa maji mengi usiku, jasho linanitoka, lakini sikujua naumwa nini. Lakini nilipofika mwezi wa 2, nikaenda kupima, nikaambiwa kwamba nina kisukari. Lakini asubuhi ya leo ninamshukuru Mungu sana kwa sababu nimepona. Amen. Yaani ninamshukuru Mungu, nina ujasiri, Mungu ameniponya. Nilipoenda kupima, yani nilipopata majibu sikuamini kabisa. Kwa sababu ilikuwa yani sikutegemea. Daktari aliponiambia, "He, una kisukari tena, sukari yako iko juu, iko 18." Yani nililia sikuamini. Akaniambia nitakuandikia dawa za kucontrol sukari yako. Nikamwambia daktari usiniandikie dawa. Akaniambia lazima nikuandikie dawa kwa sababu sukari yako iko juu. Bila dawa hutaishi. Tuko chini, akaniambia panda gorofani, nenda angalia wagonjwa wenzako wa kisukari. Nipo utarudi utaniambia niandikie dawa. Lakini nikamwambia daktari usiniandikie dawa. Nikakumbuka ninaye baba. Nikampigia mchungaji. Nikamwambia mchungaji, nimefanya vipimo, nimeambiwa mimi nina sukari. Akaniambia unasema? Nikamwambia mchungaji, mimi nina sukari. Akaniambia hapana, hauna sukari kwa jina la Yesu. Pale akanitia moyo, nikapata nguvu mpya, nikarudi kazini, maana nilitokea kazini nilikuwa siwezi hata kusimama kufundisha tena. Yaani zile dakika 40 zilikuwa zinanichosha, nachoka kabisa. Lakini Mungu ni tabibu. Yaani Mungu anaweza. Amen. Tumwao kwamba yaani usikatishwe tamaa na chochote. Mimi yaani yule daktari alinikera, alinikatisha tamaa sana. Akaniambia utahudhuria kliniki mara 2 kwa wiki. Usicheze na sukari. Sukari sio, hebu angalia wenza kuwa nakufa. Lakini kaambia mimi sintakufa. Namshukuru mchungaji, nashukuru baba yangu na kushukuru sana. Nimshukuru na mama waliniombea. Akaniambia mwanangu tuonane kanisani jioni. Nilikuja kanisani, aliniombea kwa mzigo sana. Yaani tuna baba mzuri sana. Amen. Baba nakushukuru sana. Amen. Alinitia moyo, yaani sikukata tamaa, nikaona kumbe kuna tumaini mbele. Niliona kukata tamaa, nikaona mimi nitakufa, lakini kumbe sivyo, zilikuwa ni mbinu tu za shetani. Namshukuru sana mume wangu. Amekuwa ni mume mwema sana. Amen. Alikuwa akiniombea. Amen. Alikuwa akinifariji. Ananiambia mke wangu usiogope, utaishi. Amen. Hautakufa mke wangu, tutaishi. Mume wangu alinifariji sana. Nikushukuru sana mume wangu, namshukuru kipenzi changu, rafiki yangu. Alikuwa karibu na mimi sana. Yes. Pia namshukuru mama mkwe wangu. Alishtuka
nilipomwambia lakini alinitia moyo. Akaniambia wewe haumwi utapona. Amen. Na namshukuru Mungu sana nimepona. Nimekuwa na mama wa baraka, amekuwa zaidi ya mama yangu. Yes. Mimi sina mama lakini mama amenifariji. Yes. Sana. Yani amekuwa karibu na mimi. Yes. Sana, alikuwa akinitia moyo. Akanipikia siku hiyo akaniambia hebu tukae, tukaongea. Akanitia moyo, yani nilifarijika sana. Amen. Unajua unapokuwa kwenye shida ukapata mtu wa kukutia moyo. Yani una tatizo unaliona sio tatizo. Yes. Unaona tatizo lako ni dogo sana. Nilikuwa hata kwenye kwaya nikija, yani mimi siwezi, mwalimu akifundisha step siwezi. Yani nacheza lakini yani kuna sana issue kabisa. Nasikia kizunguzungu natamani nikae. Lakini namshukuru Mungu nimepona. Amen. Juzi nimeenda kupima sukari yangu iko normal kabisa. Yeah. Hallelujah. Yes. Aliniahidi kuja lakini nafikiri amebaki kazini ila atakuja siku nyingine. Amen.